Leo nakuletea video kwa drone camera inayopaa juu njia nzima kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kwa kina ukafahamu mradi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, ukaone wapi umefikia. Tunaanza na hapa katika kituo cha abiria cha Dar es Salaam, Dar es Salaam Passenger Station. Kama ambavyo unaweza kukiona, kwanza video ya nyuma tulikuonyesha, lakini leo kimekamilika zaidi. Floor zinazidi kwenda, kitakuwa cha ghorofa za kutosha, na hapo unazidi kukiona kinakamilika kwa kiwango kikubwa. Wakati huo huo, kutoka katika eneo la station pale maeneo ya Dar es Salaam Posta kuelekea nje ya jiji, kuna nguzo maalum ambako reli itatandikwa juu kwa juu na treni itakuwa juu kwa juu, na ndio maana kituo kitakuwa ni cha ghorofa, ili kwa kwamba inapofika abiria watakuwa kishuka juu kwa juu kisha ndipo wanashuka chini, lakini lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna foleni wala ajali katika njia kwa kuziwekea treni njia ya juu kabisa ili zipite juu kwa juu kutokana na kasi ya treni hizo zitakazokuwa zikipita hapo. Ikumbuke zitakuwa na kasi ya mpaka kilomita 160 kwa saa. Hiki kituo cha abiria cha Pugu unapoanza kuliacha jiji. Kituo hiki nyuma tulikuonyesha kimekamilika kwa kiasi, lakini leo kimefika mbali zaidi. Twende pamoja tukiendelea kufuata njia nzima, nitakuonyesha vituo vyote, Ruvu, Ngerengere, wapi mpaka mpaka tufike Morogoro mjini ilikofikia, na tukaone nini huko. Baada ya kutoka Pugu kuna eneo sumbufu kidogo lenye barabara au ardhi iliyokaa vibaya ambayo mnaita mabonde kuinama. Hapa waziwazima wa Yapi Merkez, kampuni iliyoshika tenda kutekeleza mradi huu, waliamua kuchimbua milima na kuweka ardhi sawa ili kana kwamba reli ipite, na hapo ikapita vizuri. Kuna maeneo, kuna upitishaji wa magari, mifugo na watu, walilazimika kutengeneza underpass, yani njia za chini ya reli, ili watu na magari na mifugo ipite chini, reli ipite juu, na treni itakuwa ikitereza kwa spidi kama zote vile. Unaweza kuona itakavyokuwa. Sehemu ambazo zinaonekana zinahitaji madaraja, basi yamewekwa yanayofaa na katika viwango vyake. Kuna jumla ya madaraja zaidi ya 2340 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora, mradi unakuishia kwa phase ya pili. Mambo ni mazuri kama hivyo, unaweza kuona madaraja yalivyowekwa katika ubora wake na katika viwango vyake. Nikukumbusha tu kwamba kwa sehemu kubwa mradi huu umekamilika na unatakiwa mwakani mwakani uanze kutumika. Sehemu za stesheni zimewekwa double reli ili kana kwamba kuruhusu kuweza kupishana treni, kama ambavyo unaweza kuona hapo Soga Passenger Station, utaona reli zimekuwa nyingi, sio moja, ili hapo kuwezesha treni moja ikiwa imesimama nyingine isizuiliwe iweze kupita na kuendelea na safari. Mambo ndivyo yanavyokuwa. Wakati huo hii ni treni ya mkandarasi, yani treni ya wao Yapi Merkez, wakati wakifanyia majaribio. Unaweza kuona mpaka badirisha yake yameandikwa Yapi Merkez. Unaweza kuona treni hii ilikuwa inatumia diesel, lakini pembeni ya treni unaweza kuona nguzo. Hizo nguzo ni nguzo ambazo zitawekwa fence za umeme, wire za umeme, yani kuhakikisha kwamba chombo itakayokuwa ikitumia reli yetu Tanzania itakuwa ni treni za umeme, electrical trains. Mambo yatakuwa matamu. Endelea kutizama kichwa cha treni ya mkandarasi kikiwa kinatereza juu ya reli, hapa ikiwa ni jaribio kuona kama mambo yatakuwa matamu kwa namna gani na kwa kiasi gani. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Tukitoka maeneo ya Soga tunaenda mbele, nilishakwambia kwamba nitakupeleka mpaka inakoishia phase ya kwanza ya Dar es Salaam na Morogoro. Hapa unaweza kuona ditchworks zinafanyika kuhakikisha kwamba mambo yanakaa poa, na unaweza kuona madaraja yanavyokuwa yanawekwa na makaravati ya kutosha. Hii ni katika kuhakikisha kwamba drainage system au mfumo wa maji unakaa hausumbui reli. Baada ya hapo tunaingia Ruvu Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Ruvu. Ruvu Passenger Station. Hapa abiria kutoka Ruvu watakuwa wanaweza kufika hapa na kupanda treni ya kisasa ya umeme kwenda Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro na Mwanza na Arusha. Arusha inanikaa. Hapa naongelea Geita. Oh my god. Na kisha Kigoma na sehemu zinginezo. Mtazamaji wa Jenafa TV,
Nikukumbusha lakini wakati ukiendelea kuangalia mwishoni msisahau kuniachia maoni kuhusu mtazamo wako kuhusu reli unadhani itachangia kwa kiasi gani uchumi. Oh, isitupite hii. Huo mto uliotizama ni mto Ruvu, ule ambao watu tunaoona tukipita katika magari pale Ruvu na mitambo ya Dawasco ya kuvuta maji tunaiona. Huu mto pia na huko porini unapita, na kwa hivyo hawa jamaa yapi merekezo kutoka nchini Uturuki wanalazimika kujenga daraja hapo na reli ipite na mambo yaendelee vizuri kabisa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo na ndivyo inavyoendelea huko maeneo ya Ruvu. Ujenzi unasonga mbele, madaraja yanajengwa ya kiwango cha kimataifa. Ikumbukwe kwamba Tanzania inaingia katika nchi mbili pekee katika ukanda wa Sadeki zitakazokuwa zinatumia treni za umeme. Itakuwa yani ni Afrika ya Kusini na Tanzania pekee katika ukanda wote wa Sadeki na ukanda wa Afrika ya Mashariki. Na kisha itakuwa katika nchi sita pekee Afrika nzima zinazotumia treni za umeme katika bara zima la Afrika lenye nchi zaidi ya 54. Nchi sita pekee itaingia na Tanzania hapo. Mambo ni matamu. Ujenzi unaendelea. Wakati ujenzi unaendelea, kokoto zinamwagwa hapo kwenye reli ili kuhakikisha kwamba reli inakuwa imara, lakini pia maji hayasababishi mmomonyoko au kuondoa mchanga kwenye usawa wa reli, na pia kuhakikisha kwamba hakuna vumbi katika eneo la reli inapopita. Kuna sababu nyingi ya kumwaga kokoto hizo, nakupa baadhi, lakini pia kuhakikisha kwamba kitu inakuwa imara, inakuwa iko konkodi, tunasema hivyo. Nikukumbushe tu kwamba yapi merkezi kwa mujibu wa document waliosaini na serikali ya Tanzania ni kwamba reli watakaojenga itadumu kwa muda wa miaka 100 kabla ya kuhitaji kufanyiwa marekebisho au mabadilisho ya mataruma, na yani kuifyatua reli kuweka nyingine kwa kifupi. Kwa hivyo ni chombo wanakiweka cha kutosha, cha uimara wa kutosha. Wakati huo vituo vya abiria tunavyokuonyesha ni vile vikuu, lakini vipo vya kawaida vidogo ambavyo hatuja kuonyesha, kwa maana kwamba treni ya express itakuwa isimami katika hivyo vidogo, ila ile ambayo si express itakuwa ikisimama katika hivyo vidogo. Mambo yatakuwa katika namna kama hiyo. Na baada ya madaraja hapo, reli inaendelea kusukwa katika ubora wake. Hizo nguzo za kwa ajili ya umeme zinaendelea kuwekwa katika njia nzima ya reli, na ikumbukwe TANESCO Tanzania ndio watakaohusika katika kuhakikisha kwamba reli njia nzima yenye nguzo basi inapata umeme, na kwa hivyo treni za umeme ziwezeshwe kutembea katika reli yetu. Mambo yako katika namna kama hiyo. Wakati huo sasa tunaona kwamba baada ya maeneo ya Ruvu tunaitafuta Ngerengere. Hapo sasa tunapita pori kubwa kabisa ambako kunaendelea ujenzi na kumefikia kiwango kikubwa kabisa, kama ambavyo unaweza kuona huko ardhi imekaa, at least haijakaa rafu. Kwa hivyo ni swala la kufanya tu earthworks za kulevo ardhi na kisha kutandika reli yetu. Mambo yako hivyo. Na sehemu ambazo zinahitaji madaraja, basi kama kawaida yapi merkezi wanahakikisha kwamba yanakuwa ya kimataifa. Kampuni ya yapi merkezi imeshajenga reli za kimataifa katika nchi ya Hispania, nchi ya Urusi, nchi ya Saudi Arabia, nchi ya Uturuki yenyewe, nchi ya Qatar, nchi ya United Arab Emirates au Falme za Kiarabu, nchi ya Yemen, lakini pia imejenga katika nchi ya China. Hapa unaweza kuona makaravati yanawekwa katika sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mifumo ya maji inakaa poa kabisa katika reli hii. Hebu endelea kutizama mambo matamu kabisa. Wakati tukiendelea kukitafuta kituo cha Ngerengere, kisha tuingie Morogoro mjini, tukaone Morogoro mjini iko vipi. Na wakati tukitafuta kituo cha Ngerengere, ni kuambie baadhi ya vitu kuhusu vituo vya abiria. Katika kila kituo cha abiria kikuu kutakuwa na huduma ya sehemu ya kupakia na kushusha abiria, sehemu ya parking ya magari na vyombo vya moto na vya baridi kama baisikeli vile, na pia kutakuwa na
sehemu za kupata huduma za vyakula, lakini pia restroom au washroom, yani sehemu za kupata haja. Lakini pia kutakuwa na sehemu za kufanya repair au maintenance ya vichwa vya trains in case imetokea kinahitaji maintenance au marekebisho fulani, basi kinapata kufanyiwa marekebisho hapo. Lakini pia kutakuwa na ofisi kwa ajili ya wafanyakazi wanaosimamia kituo hicho, na kutakuwa na kota kwa ajili ya wafanyakazi hao hao wanaofanya kazi katika kituo husika. Lakini pia watakokuwa wanakuja labda kwa ajili ya shughuli maalum watapata sehemu za kulala katika kota hizo. Kwa hivyo mambo kwa kifupi yatakuwa matamu kabisa kabisa. Wakati sehemu za makambi ambazo wanakaa wafanyakazi, madereva na kadhalika, nilikuonyesha video za nyuma, zinaweza kuja kugeuzwa kuwa shule, hospitali na kuwa huduma nyingine zozote za kijamii kwa mujibu wa serikali itakavyoona uhitaji kwa eneo husika. Kama wanahitaji hospitali kuliko shule, kama wana shule tayari wanahitaji, kama wana hospitali, wana hospitali tayari wanahitaji shule. Kwa hivyo itaangaliwa namna yoyote, limradi kwamba vitatumika kwa maslahi mapana. Hapa tumeingia Morogoro mjini. Morogoro mjini mambo yako kama hivyo. Hii ndio manispaa ya Morogoro. Wenyewe wanapenda kuita mji kasoro bahari. Mji kasoro bahari, kwa hiyo hakuna mabaharia, maana ni mji kasoro bahari. Morogoro mtanisamee. Ikumbukwe mabalozi wa Tanzania walitembelea, mabalozi wa SADC walitembelea, lakini pia ujumbe wa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ulitembelea. Hapo unaweza kuona kichwa cha treni cha mkandarasi wa Yapi Merkezi kikiwa Morogoro pale, pamoja na hao wajumbe. Lakini pia kampuni ya Yapi Merkezi mara kadhaa imekuwa ikitoa misaada kwa wananchi wa maeneo ya jirani na kufanya charity. Bwana Humphrey Polepole huyu naye aliwahi kutembelea hapo katika eneo hilo. Nasema tu kama kiongozi wa Kibaha Municipal Council, kwa hivyo simsemei kama kiongozi wa chama. Actually Jenafa tunaga habari za siasa, na kuomba like video hii, subscribe Jenafa TV kama bado, ili usipishane na sisi. Lakini pia uwe unaweka maoni mbalimbali katika video hii, unaweza kusema chochote na mtazamo wako kuhusu reli, unafikiri inaenda kusaidia kiasi gani nchi, lakini zaidi unafikiri wapi changamoto na wapi unaona tatizo, wapi unapongeza. Yani kwa kifupi, kama mtanzania kweli, sema chochote hapa chini ya video.